wamemtegemea Mungu kwa wakati mrefu. Nitoto nione tendo ni makole to mengine kai kaiba. Lakini kwa sababu ya jaa ya jagwani. Nuno ndo waangara kuyawe. Unaona mtu anaamua. Ukona mtu ni atua. Afadhali nirudi Misri. Nilipata joke Misri. Lakini siku ya leo. Nuno tena waumo. Tutakataa mawazo ya kurudi nyuma. Meshii ya maamsho ukata. Siinue mkono wako useme nimekataa. Kwa kuna Mungu ni dai. Mawazo ya kurudi nyuma. Meshii ya maamsho ukata. Nimekataa. Mawazo ya kurudi nyuma. Meshii ya maamsho ukata. Nimekataa. Mawazo ya kurudi nyuma. Meshii ya maamsho ukata. Na niseme ya kwamba. Na tukiache nini? Tukiwa jangwani. Tuwe roini. Kuna watu waliandamana nasi. Kuna watu waliandamana nasi. Kwa sababu kuna watu waliandamana na Waisraeli. Lakini hawakuwa Waisraeli. Na kila wakati waliwatia shaka. Ni vizuri kuomba ya kwamba God give to me. Karibu nilia fish meet the community. Watu hawa wananishawishi. Kurudi Misri. Wakatae katika jina la Yesu. Inua mkono wako useme Yeah.
mkono wako. Useme miungu ya Egypt. Sita ya butu. Sita ya butu. Kwa sababu kuna Mungu. Mungu wa Misri. Yule alikuwa na wakutiwa. Na pili zilizokuwa zinatolewa Misri. Sita zikoa. Polisi ya kiyama. Na wakona mali ya meka po. Niaguka na kwetu. Nilazima kutaya. Katika jina la Yesu. Enda mbele zake Mungu.